Nachukua nafasi hii tena kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakinisikiliza wakati ambapo nimekuwa nikifundisha juu ya makosa ambayo yanapaswa kusahihishwa ili nyumba iwe salama. Nakumbuka nikiwaeleza ya kwamba kuna makosa 104 ambayo yanafanya nyumba nyingi au ndoa nyingi kuharibika. Katika uchunguzi wangu nimekuja kupata makosa ya mwanaume 60 ambayo yanafanya ndoa kuvunjika, na mwanamke pia nikapata ya kwamba ana makosa 48 ambayo pia yanafanya ndoa kuvunjika. Kwa njia nyingine niseme ya kwamba kuna makosa ambayo wanaume wanawafanyia wake zao ambayo jumla ni 60. Yanaweza kuwa ni zaidi, lakini yale ninayo ni 60, na kwa mwanamke ninayo 48 makosa ambayo mke umtendea mumewe, jambo ambalo ufanya ndoa kuharibika. Basi nimekuwa nikielezea juu ya makosa hayo. Nimeeleza juu ya makosa 8 ya mwanamume na makosa 6 ya mwanamke. Ninaamini ya kwamba yote 104 kwa neema ya Mungu nitayaelezea yote. Kumbuka pia katika YouTube yangu ambayo ukienda utapata channel yangu ni Pastor Mutuma Senior. Nimeeleza mambo mengine yanayopasa kufuatwa na waume na wake, kama mambo 10 ambayo mume na mke wangeweza kuzingatia. Na mambo hayo yananichukua pia siku 10 au lesoni 10 ili nikamilishe masomo hayo. Nimekwisha fundisha hayo. Nimeimba nyimbo pia ambazo ni za kiroho zilizoimbwa na watu miaka ya 17 na 1800 ambazo zimekuwa zinaweza kutujenga kiroho. Ukitaka kusikia nyimbo hizo na maana ya watunzi kutunga, basi nenda kwenye YouTube yangu Pastor Mutuma Senior, utapata nyimbo hizo na mafundisho mengine mengi. Lakini pia ninaomba ninapoendelea nikumbushe wewe ya kwamba ukitaka mafundisho yangu ya kujie au ya kufikie mara tu ninapofundisha, itakubidi kwa wema wako au kwa ushauri wako, kwa kupenda kwako usubscribe ili ninapofundisha yaingie mara moja. Sasa hebu niingie kwa kosa la 7 la mwanamke. Wanaume wamekiri ya kwamba kila ambacho kinawaudhi sana ni kuona ya kwamba kuna wanawake wengine, ama nitumie mambo ya umoja, mke anaamuru watoto wake wampikie baba. Bandala ya yeye kupikia mumewe, anawaachia kazi ya kupikia baba yao. Mimi katika uzee wangu na katika uelewa wangu ninajua ya kwamba inampasa kila mama kujua wajibu wake. Jambo la kwanza ajue ni kwa nini aliolewa. Ni kweli aliolewa kwa mambo kadha wa kadha, lakini moja wapo ya lile muhimu ni kuangalia mumewe anakula vizuri, au kumpikia mumewe, kumfulia nguo na kufanya mumewe kuwa safi. Sasa katika mambo haya ya chakula, imebainika ya kwamba kuna kina mama wengine ni wasembe. Anaweza tu kwa usembe wake anakosa kupikia mumewe wakati unafaa, anaondoka kwa nyumba, anaacha watoto nawaambia pikieni baba yenu akija apate chakula tayari. Je, hilo linafaa? Wanaume wanasema kwamba hilo haliwafai ama halifai. Na mimi katika uchunguzi wangu na katika hekima yangu ya uzee, ningeshauri kina mama yeyote atambue ya kwamba ni wajibu wake kushughulikia mumewe katika hali ya kula, katika hali ya kunywa na katika hali ya kuvaa. Pia kila mama aelewe ya kwamba majukumu yake ambayo yanampasa kufanya kama mwanamke hapaswi kuachia watoto wake. Hilo halifai kabisa. Ni kwamba ni vema mama atimise majukumu yake kuliko kuwaachia watoto wake. Ama kuna wengine pia wanaachia medi, mjakazi anamwasia majukumu ya kuangalia mume. Mimi kama katika uzee wangu wa miaka nyingi
ninagundua ya kwamba ama ninakumbuka ile miaka ya 50, miaka ya 60, miaka ya 70, akina mama wale wa zamani waliwatunza waume wao vizuri. Ni kwamba kila mama alikuwa ametenga chombo za kuwekea mumewe kinywaji, mfano kama uji. Nyakati hizo hakukuwa na thermos, kulikuwa na kitu tunaita kibuyu ama gwadi. Anahakikisha ya kwamba anatengeneza ule uji wa kusaga na mawe. Akisha tengeneza, kabla hata kumpa mtoto, anahakikisha amejaza kibuyu ya mumewe na kuweka kando, na anaeleza watoto wake ya kwamba hiki chombo sa uji ni sa baba yenu, musiguse. Pia kulikuwa na sahani zile za kienyeji, anaweka chakula kama ni chakula ugali ama maharagwe, anaweka na anaambia watoto ya kwamba hii ni ya baba yenu, msiguse. Na ninakumbuka ya kwamba wakati ule wa ujanani, miaka ile ya 60, tulikuwa tunalala nyumba ya wazee. Nilikuwa naona mzee usiku anaamka hata saa 5, hata saa 6, anakamata kibuyu yake, anatikisa, alafu anashobya uji ama anamwaga, anachukua uji, anakunywa. Ni usiku, anakunywa na anashiba. Nilikuwa naona pia kama ni githeri, kama ni maharagwe au chakula kingine, mzee hata akila, akibakisha anaweka, anakula kesho yake asubuhi. Ndio, ninaona wale wakina mama wa zamani walikuwa na hekima sana ya kuangalia waume, na ndio sababu wengi walikaa mboma ya waume wao. Haingekuwa rahisi miaka ile ya 50, 60 kuona mama amekosana na mume, kwa sababu walikuwa na heshima kubwa sana kwa waume. Walikuwa na chapwa kama umbwa, lakini kamwe hawakujaribu kutoroka. Leo haifai kumchapa mwanamke, lakini hebu niseme ya kwamba ikiwa kuna mama anayefanya hivyo, ninamwambia ya kwamba aache tabia hiyo. Ajue ya kwamba mumewe ni juu yake kumpikia, iwe ni chakula, iwe ni kinywaji. Na leo hii tuna bahati ya kwamba kuna vifaa vya kuwekea chakula ambavyo vinahifadhi joto. Kuna dishi ambazo zinahifadhi moto. Kama mama unajua ya kwamba utaondoka uende mahali, hakikisha umepikia mumeo, unaweka kwenye ile dishi ya kuhifadhi moto ili mumeo akija ale. Usitegemee watoto kuangalia mume wako, maana inawezekana hata usafi hawajui kama wewe. Na pia kama ni kinywaji, kuna thermos siku hizi nzuri, unaweza tengeneza kinywaji yako, iwe ni uji, iwe ni soya, iwe ni koko, ama iwe ni milo, chochote utakachopika, weka kwenye thermos ya mumeo. Nafundisha watoto wako kujua kwamba hii thermos ni ya baba yenu, msiguse. Wafundishe kujua kwamba hii ndisi ni ya baba yenu, wasiguse. Na pia mama yeyote napenda kumshauri ya kwamba ahakikishe ya kwamba kile chombo mumeo anakulia si sawa na ile ya watoto. Maana unaweza pata mzee mwingine amewekewa kwenye sahani sawa sawa na zile za watoto. Anakula, alafu kwa sababu hajashiba, hata kama imebakia maharagwe ama maende ama pengine mchele anakula, hata imebaki chembe moja, unaona anakimbisa na kijiko aikamata kwa sababu hajashiba. Hebu nimwambie mama yeyote, ukisikia mumeo amekwarusa sahani wakati wa kula, hasa wakati wa kumalizia, njua ya kwamba hajashiba. Kwa hivyo ningeshauri ya kwamba mama yeyote anayetaka kundumisha umoja wa nyumba, ahakikishe ya kwamba ni yeye anapaswa kumtengenezea mumeo chakula ama kushughulikia mumeo katika mambo ya kula. Ni hatari gani iliyopo kwa mama kuachia mendi ama mtoto kazi ya kupikia baba? Kuna wazee wengine wamekosa adabu, lakini wengine katika uchunguzi wangu nimekuja kujua ya kwamba kuna binti fulani mama anamwachia kazi ya kuhudumia baba. Huyu baba anamwona yule binti kila saa anapita karibu naye. Anapita karibu naye. Ama ni medi mjakazi, anapita karibu na mzee kila saa. Yaani huyu binti ndiye analetea mzee chakula mezani, hata kupeleka maji mbavu ni yule binti. La, hiyo haifai. Mpaka imebindi wazee wengine wamevutiwa na maids ama wajakazi, mpaka wanawachukua kuwa wake. Wanavutiwa na wao. Kumbuka wewe mama, huyo binti umeajiri kazi,
anaweza penda mumeo, anaweza kuvaa namna ya kuvutia mumeo wakati wewe hauko, anaweza vaa kwa namna ya kuvutia mumeo mpaka mume amtamani kiasi kwamba anaweza kumchukua kuwa mkewe. Kuna wengine pia wamekamata mabinti zao. Kwa nini? Ni kwa kuwa anamuona yule binti mara nyingi zaidi ya mama, ya kwamba anaona binti ndiye anamuhudumia kuliko mama. Yeye ndiye anampikia, yeye ndiye anampelekea maji bathroom, mambo mengi anaona yeye ndiye anashughulika kuliko mama, isipokuwa ile kazi ya usiku tu ndio hashughulikii baba. Lakini wengine kwa kuwa anamuona binti mara kwa mara anapita mbele zake, mpaka wengine kwa kutokuwa na hekima wanamvutua na mabinti zao. Kuna wengine wamepachika mimba hata mabinti zao. Kwa hivyo naomba mama anayenisikiliza ajue ya kwamba asiingize binti yake kwenye mtego, asiingize mumewe kwenye mtego, asiingize binti yule medi wameajiri kwenye mtego, na asiingize mumewe kwenye mtego. Ajue ya kwamba ni jukumu lake kupikia mumewe. Kumbuka wewe mama, ile wiki ya kwanza kabla hujazaa, nani alikuwa anapikia mumeo? Ama mwaka wa kwanza, ama mwaka wa pili, ama mwaka wa 3 mpaka mwaka wa 10, nani alikuwa anapikia mumeo? Ikiwa ulikuwa unaweza kumpikia toka wiki ya kwanza ulipoolewa, wiki ya pili, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, miaka 10, miaka 12, hata miaka 13. Ndio inawezekana pia mama kamwachia binti, lakini yumpi ama ni binti wa namna gani? Ni yule ambaye amekuwa, yule amefikia kiwango ya kuitwa mtu mzima. Na hiyo anaweza fanya tu kwa bahati mbaya, kama pengine amegonjeka, ameenda hospitali, ameenda safari aidha mikutano, maana kuna wengine wameajiriwa na serikali ama kanisa, ameitwa mkutano, hayuko nyumbani ila ni watoto wako nyumbani. Kama ni binti mkubwa, kama ni kijana mkubwa ambaye amefikia umri wa kupewa kitambulisho na ambaye anajua mambo ya usafi, huyo kweli unaweza kumwachia kazi. Lakini ni lini? Ni wakati ambapo umeenda safari ya lazima, umeenda safari ambayo imekufanya kulala aidha siku moja ama siku mbili. Lakini kama ni ya siku moja, ukijua ya kwamba wewe utaondoka kwenda, panga masaa yako. Kama utaondoka kwenda kazini saa 2, hakikisha umeondoka hata saa 10, saa 11. Pikia mumeo, muachie chakula ndiye akija ale. Ndio kama itabidi kumwachia binti yako, labda nivyo vile nimesema ya kwamba inaweza kuwa uko mbali, lakini kama sivyo usifanye hivyo. Ninaamini ya kwamba mambo hayo yakitendeka yatakuwa mazuri. Mume wako wewe mama anatamani chakula zako, anapenda chakula chako, lakini hebu niambie mzee, na wewe mama akikupikia chakula kizuri, mwambie asante. Kuna mzee mmoja, mkewe alimpikia kwa muda wa miaka 10. Mama anajitahidi anatengeneza chakula kizuri, lakini hakuna hata siku moja mzee amemwambia kwamba hiki chakula chako ni kitamu. Hakuna. Mpaka siku moja mama akasema, nitagundua leo kama huyu mzee, kama ulimi wake unajua ladha nzuri, ama kama ulimi wake unaweza kujua kitu kitamu. Akaenda akatafuta nyasi, akakatakata ile nyasi, ile nyororo, ile nyasi ambayo si ngumu, akakatakata, akakaanga kama mboga, akampelekea mumewe masaa jioni pamoja na ugali. Mzee akapeleka mkono kwa sahani, akachukua ugali, akapinya, akasovya, akapeleka kwa sahani, akatumbukiza kwa mboga, akaingiza kwenye kinywa. Kuuma akasikia kitu kigeni ambacho hajaonja maishani mwake. Akasema, kitu gani hiki umepika leo? Mama akamuuliza, kumbe wewe unajua kitu kizuri. Samahani sana mume wangu, kumbe unajua kitu kizuri. Mbona miaka hiyo yote nimewahi kukupikia? Miaka 10. Miaka 10 nimewahi kukupikia, hakuna hata siku moja umesema asante. Kumbe unajua kitu kizuri. Mzee akakumbuka kweli amekosea, kwamba ikiwa miaka 10 hakuna hata siku moja amerudisha shukrani kwa kupikiwa chakula kizuri. Kwa kupikiwa chakula kizuri akasema, mama samahani, nimekosea, nisamehe. Kwa hivyo nataka kumwambia hata mwanamume, kama kuna mke ambaye amejitahidi kukupikia vizuri mume wako, maana si wote wanafanya hivyo, si wote wanaachia watoto wao kuwapikia waume wao, si wote wanaachia mende kupikia mabwana.
Ikiwa ni mama amejitahidi kukupikia, hata wewe toa shukurani. Toa shukurani anapokufanyia mambo mazuri. Hebu niachie hapo, nikitaka kushauri akina mama ambao amenisikiliza. Wajue ya kwamba ni majukumu yao kutunza mume. Kumbuka mume wako aliacha baba na mama, aliondoka kwa mama yake ambaye alikuwa anampikia, akakutoa wewe, akakuoa wewe ili uchukue nafasi ile ya mama ya kumpikia. Naamini ya kwamba hayo machache ambayo nimesema, yeyote ambaye ameyasikiliza, ninaomba Mungu amsaidie roho ya kuelewa, ili kwamba kusipatikane magombano ya mume akiambia mkewe ya kwamba mimi sitaki waachie watoto kazi ya kunipikia, nataka wao nipikie. Naomba mambo hayo kama yasipatikane. Kama kuna yeyote ana tabia hiyo, arekebishe kuanzia leo. Asanteni kwa kunisikiliza, na wale wananitazama, asanteni kwa kunitazama na kusikiliza. Usisahau kusubscribe. Na inawashukuru wale ambao wamesubscribe, maana najua ninapofundisha tu fundisho lolote linaingia kwenye simu yao mara moja bila wao hata kulitafuta. Asanteni, neema ya Mungu ikaweze kuwa nyingi kwenu.